Asante sana. The Right Honorable Raila Amolo Odinga. Viongozi wote wamejumuika kwa siku ya leo. Ningependa kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa kwa siku ya leo. Nikianzia na nikiongea kwa niaba ya Marsabit County, Baba, ningependa kukuhakikishia watu ya Marsabit wanakupenda, na this time round wako tayari kukuchagua kama rais wetu kuja mwaka 2022. Nikianzia binafsi, nafikiri walitangulia kusema ya kwamba mimi nimefanya kazi ya serikali kweli. Nimekuwa kazi ya polisi. Na niliretire nikiwa in charge police operations Nairobi. Nikiwa naangalia mama mheshimiwa Pasaris, najua akiwa na shida wakati wa election 2017, mimi nilikuwa hapa. Na chief executive officer wa ODM ambaye hayuko hapa leo, ambaye yako West Pokot kama vile tuliongea, pamoja na wengi wakati wa 2017, nilikuwa katika center ya kuhakikisha grassroots elections ya ODM katika Nairobi ilienda mzuri, na nikaweka urafiki na ODM tangu wakati ile. Na wakati nilistaafu, niliongea na yeye kuja kujumuika na ODM, lakini ikawa nafasi kidogo ilikuwa imenivuruta. Lakini ile nilikuwa na hakika ni ya kwamba nilikuwa na nafasi yangu katika ODM, na nafikiri wakati imefika na ninataka kuwa na hiyo nafasi yangu katika ODM kuanzia sasa. Mheshimiwa Rais, tungependa kutambua ile jitihada wewe umeweka kama mtu ambaye amefanya kazi katika hii nchi kwa muda mrefu, nikiwa nimeanzia askari, nikiwa nikistaafu kama commissioner ya polisi. Ninajua ile jitihada uliweka kuleta uhuru hapa nchini Kenya. Kuanzia kutoka ile transition kutoka monoparty to multiparty, kufungwa bila majaribio, hiyo yote ni ile jitihada ambaye hata nikitembea peke yangu ninajieleza na ninaendelea nikieleza wengine, na watu ya Marsabit County na inchi kwa jumla inajua ya kwamba watu wanaongea wakiwa na uhuru ya kuongea kwa sababu ya baadhi ya ile jitihada umeleta, ambaye mapadiliko umeleta ya busara katika demokrasia yetu ya Kenya. Hivyo kutoka mahali tuko yote tunatambua, haswa watu ya Marsabit County tunatambua hiyo, na tunaomba ya kwamba come 2022 wewe ume, tunataka kuona ya kwamba umeongoza hii inchi kama rais wa hii inchi yetu tukufu. Kule Marsabit ni one of the biggest counties in the country. Iko na 72,000 square kilometers. Na iko na sub-counties kama 11. Lakini ile shida tuko nae ni tuko na constituencies 4 peke yake. So hata ingalau pengine watu tuko na nusu milioni ya watu na ambaye wanaendelea kuongezeka, tunaomba hii hali iangaliwe, tuweze kuwa na constituencies at least tuongezewe, tuweze kuwa na representatives ya kutosha katika mbunge wetu nchini na pia kule katika county. Pia tungependa kutambua ile jitihada yako ya kuleta na kupeleka maendeleo, kwa sababu wakati ulikuwa prime minister ya hii inchi ukiwa umeshikana na rais mstaafu Mwai Kibaki, paka wa leo sisi tunaendelea kutambua ya kwamba tulipata uhuru na tulipata maendeleo wakati huo. Hii injia ambaye ilimaliziwa juzi juzi ilianza mpango yake ya kujenga tarmac road kutoka Isiolo mpaka Moyale wakati huo,
Na mpaka wa leo tunaenda tukitambua ile jitihada, na leo unatoka safari ambayo tulikuwa tunakaa wiki, sasa inatuchukua masaa kufika mpaka Moyale. Na hiyo ni kutokana na ile jitihada mulileta. Bado tukiwa hapo hapo, kuna mpangilio ya lapset ambaye mulifanya wakati wenu kufungua port kutoka Lamu, na connections ya railways na super highway kutoka kule mpaka Turum, Isiolo, Marsabit, Moyale mpaka Addis, kupitia kule Turkana mpaka South Sudan. Maendeleo ambaye imeanza tayari, hii yote ilikuwa inatokana na ile mpangilio ambaye wewe ulikuwa part of that governance ambaye tunaitambua. Hata hii ya SGR yote tunatambua. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunajua wewe ni mtu ambaye imekuwa katika namba ya mbele ukileta mapadiliko ya kisiasa na demokrasia katika hii nchi, na ni matarajio yetu kuona ya kwamba umeshika ushukani kuendesha kabisa ndio ulete hata maendeleo zaidi. Ile kitu tungependa kuomba ni ya kwamba kule Marsabit County tuko na uchache wa ofisi na coordination ya ODM party, na hivyo tunahitaji support kubwa ili tuweze kufungua offices kila mahali. Pia tunatarajia baba ufike kule wewe mwenyewe ukiwa kwa ground, utalete mapadiliko kubwa, watu watakusikia ukiwa pale na utaweza kuoccupy the ground ili uweze kulete at least kutan the entire county to orange democratic movement. Na hiyo tunakuomba ukaribie na ukuje huko. Na ile kitu ningependa kutambua ni chairman wa ODM kule, ingalau ako na changamoto ya hapa na pale kuendeza jukumu ya party, ana amewahi kujitolea kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa kuongoza na kuhakikisha ya kwamba taa ya ODM imeendelea kumulika katika hiyo county. Na hivyo ile kitu ninaomba ni ya kwamba hiyo kitambulisho ikuweko, na pia party ukiwa una simamia ukiwa kwa namba ya mbele waweze kusupport yeye pamoja na the entire party in the county. Ya mwisho ningependa kusema ni ya kwamba Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu ya county, ningependa kurudia kukualika ukuje kule county. Marsabit County ni Marsabit ni county ambaye inahitaji kukuona, na inahitaji jitihada ya party ili tuweze kuchange from any other party kwa party ya ODM. Na watu wako tayari, na haswa ukiingia wataweza kuembrace ODM. Vile ninakuhakikishia right now, mindset ya watu ya county ya Marsabit ni kuangalia ya kwamba ODM imechukua ushukani. Kwa hayo, mimi ninasema asante sana kuwa na nafasi huu kusimama na wewe kutualika kwa hali ya busara ambaye tumefurahia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.